sasa basi. Hey susbi, staki kukaa kaa chizi. Lakini hizi ofisi zimejificha kaa kabisi. Na kuzuru na hizi kadi hivi hivi na gopa wizi. Kwani story ni gani? Cheki story ni hivi. Pare njubani tunacheza gasharete kadi. Nishida serious reali wakandia bia itabidi. Diede mama gina towne nipate hii mane. Lakini sijui ni gade. Hizi barabara zinafanana kaa fruit salad. Vire zina nishaganya. Na unajua di aje situ wane tasaidiana. Niajo nzea mini sunguch kingpin wa mtaa. Watu ni jua kama compass, watali unita map. Najua shimo zote lojo, na mala uneza kaa. Askari wa mamita, askari wa manispa. Ndachukua ndoto unazo, nizige uze chapa. Yeah, hiyo ni sawa, lakini ni swali moja kwanza. Ukachua? Niko sure. Aulidagaji? Ni amini. Kwali kwali? We ni amini. Aulidagaji? We ni amini tu. Sawa. Sawa, sawa. Sawa, sawa. Sawa, sawa. Sawa, ukachua? Niko sure. Aulidagaji? Ni amini. Kwali kwali? We ni amini. Aulidagaji? We ni amini tu. Sawa. Sawa. Ebu nionyeshe yo tikiti, nionekani origin. Ndio nijue una west idha, ama shuto ya shilingi. Actually kadi bibiri, boja dia giri fefte, igide dia biriodi. Brothers, you deep about it. Ah, nice, kuna vitu unahitaji ndiozi. Why, tuende hoteli tubongi, utatumia nguai, chai. Nasikia vya unadai lakidi ai, najua aje utafraya rafudi fry. Misi mwizi, misi koni, na indio dhibitisho. Shikilia simu idi na yangu kitambulisho. Saa diyo hiyo ubishi yagu imefika bwisho. Si saa tuishie diyo rafu we udicho. Unasikianga tu Nairobi, leo nita kwenye sharaa zake. Si udajio zagu disupu na motura na KK. Da GK da KK kwa DJ. Lakini swali kwagu ni moja tu I say. Ukachua? Niko sure. Aulidagaji? Ni amini. Kwali kwali? We ni amini. Ai? We ni amini tu. Sawa. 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 Ukachua? Niko sure. Aulidagaji? Ni amini. Kwali kwali? We ni amini. Ai? We ni amini tu. Sawa. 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 Hey Rabbi, tunajua na sabaga. Mwagani butare, kujua di kuwabiwa. Ndo manake? Sasa nishidua vile, sasa tumeka hapa hibo waka yote. Tutaipata. Ipesa tutaipata aje. Unaitaji CV, ID na birth cert ya mother. Since tunasaidiana, wacha ni kupei mkwanja. Tumalizane hapa, juu hapo ofisi wa niblanda. Ndo kirudi moshada, utakuwa uko sawa. Aje Rabbi, menisaidia ni kwaza kutupa rada. Sijali. Simani nitapatana pa saa ingine. Tunane. Ediwetu sada. Ukachua? Niko sure. Aulidagaji? Ni amini. Kwali kwali? We ni amini. Ai? We ni amini tu. Sawa. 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 Ukachua? Niko sure. Aulidagaji? Ni amini. Kwali kwali? We ni amini. Ai? We ni amini tu. Sawa. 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 Sawa.